Sasa nikupigie story. Unajua mtu msichana bana anaishi pekee kwa hii nyumba. Anaishi pekee kwa bwana yake hata. Oh, jaini ambaye anataka nimfala bana. Acha nikueleze mimi juzi nimeenda huko. Eh, amenipikia pilau bana. Pilau kuku. Sema walai. Kana na yote nakaletea juice. Akaletea makapofu msichana bana kwa pesa. Sasa ndio sasa. Enda huko, enda huko tu enjoy. Sasa ngoja sasa. Acha afike. Afike bwana afike tu wewe. Sasa kwa msichana kwa watu wanapita. Acha tu ingie tu ndio ndakwaje. Takuwa amekimbia, eh?